Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Bongo Mane. Basi leo ni siku nyingine tena ambapo tumekutana tena kama wanafamilia katika kujadili masuala mbalimbali ya kibiashara, lakini pia kuhusiana na kazi tofauti especially za online na offline. Imekuwa ni channel yako pendwa kabisa ambayo inakuwa inaendelea kukufunza na kukujuza kila siku habari mpya na za kimafanikio na namna gani unaweza ukajipatia pesa. Basi kama ni mgeni unaweza ukachukua hatua ya kusubscribe hapo chini, kucomment, kushare pamoja na kulike ili kuhakikisha kwamba wenzetu pia ambao nao wanahitaji kujifunza masuala tofauti ya kazi za online basi wanapata nafasi hiyo. Leo tutaenda kuzungumzia kwa sehemu namna gani unaweza ukapata wateja kupitia WhatsApp. Sasa WhatsApp imekuwa inatumika kwa namna tofauti sana na watu wanatumia katika kushare, lakini pia kuwasiliana na watu tofauti. Lakini pia sasa hivi imeenda mbali kabisa kwamba WhatsApp imekuwa nayo ni sehemu pia ya kufanyia biashara, especially watu wamekuwa wanafanya biashara kwa njia ya WhatsApp kupitia groups mbalimbali, lakini pia kupitia status, lakini pia kupitia zile contacts ambazo watu wanakuwa nazo. Especially kuna program ambazo zinakuwa zinaendelea, kwa mfano save to save. Watu wanakuwa na save number, baadaye na save number, zile namba zinakuwa zinamsaidia yeye baadaye kugeuka kuwa soko lake. Lakini kuna changamoto kubwa sana ambayo inakuwa inatokea pale watu ambapo wanakuwa wanatafuta masoko kupitia WhatsApp. Sababu kwenye masoko kuna vitu vingi, watu wana changamoto nyingi sana za kukosa wateja katika biashara zao. Ni wepesi sana kuanzisha biashara, lakini pia wanakuwa ni wagumu kutafuta njia gani wanaweza kutengeneza wateja, lakini pia hawaweki yale malengo au zile programs ambazo zitawasaidia wenyewe katika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba wanajitengenezea kipato au wanapata mafanikio kupitia zile biashara ambazo wanazipata. Nikushauri ndugu ambaye ni mjasiriamali au mtu ambaye unapenda kazi za online, basi siku zote hebu tafuta maarifa ya kitu ambacho unakifanya, ni namna gani kinaweza kikakua kwa kuweka malengo, lakini pia kwa kukigharamia namna gani utapata wateja wengi, namna gani utakuwa mzuri sokoni, utatengeneza bidhaa vipi bora, utapata wapi bidhaa bora ili uweze kuwa bora sokoni. Hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo vitakusaidia. Lakini pia ni namna gani utaorganize wateja wako, ni namna gani wateja wako watakuamini, ni namna gani wateja wako watakutafuta wewe baada ya kuona product yako. Kwa hivyo ni vitu vya msingi, namna gani unapaswa kuwasiliana na wateja wako. Lakini pia unatakiwa kumfahamu mteja wako ni yupi, ana umri gani, anapatikana wapi, ana kipato cha aina gani. Hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo vitakusaidia wewe katika kuhakikisha kwamba unalikamata soko. Viko vitu vingi sana vya kuweza kujadili na namna ya kujifunza, especially vya psychology, lakini vingine vya kawaida kabisa katika digital marketing na vitu vingine ambavyo tunakuwa tunaendelea navyo katika swala zima la masoko. Basi mimi nisichukue muda mwingi sana na nikupongeze sana ambaye unaendelea kupambana na tutafanikiwa katika njia moja au nyingine. Lakini kumbuka kwamba unastahili mafanikio kwa namna moja au nyingine. Basi kama ni mgeni tena nikukumbusha usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kushare ili watu wengine waweze kupata maarifa haya. Nikutakia wakati mwema. Karibu katika channel yetu ya Bongo Mane.